Itura inere ambusiani kaunte ini amakweni ni hidi ya igogona rea madhiko Fidel Kimuyu ofitha wa thigarisha AP waruhogeru wa kuragira mihaka ya fururi uria ni umwe harima afitha atatu aria merega gukua dhudha wa galiri ya mare theini ya kuraga duduki ya hadeto neitoi farafaraini ya garisa guthie dadab muhaka ini wa Kenya na fururi wa Somalia. Mkwe wa waga vile madhikoini maya nikuwa maafitha asio maihureto ni kiehana maithori mago tirikuwa ni fururi wa omeru teire kura agira kuhetu kiramu nini wa komanda wa roho geruru wa Isaac Lima mei tururete na gutariri ya muigeine morito marea mageragira wira ini wao wago tigiri ratho ya fururi de na igira kunyamari ya muige umwe wa morito maya ari kwaga mitabo ya kumataithia bara ineno saile pingine wa tuko na viongozi wetu wa parliament ukienda pale siku mbili sile silaha zina staili ile mpaka kwaje tupewe hizo silaha kwa sababu ukienda ile sile inji zimeendelea ukitembea na gari inakwambia hapo mbele 50 meters kuna kitu imewekwa chini hata sisi Kenya tuko na hiyo uwezo tukisaidiwa nao viongozi wetu mmesema kwa wazi na mtasikia ile sauti nitakuwa nayo huko mbunge. Wesi tuma mtu aende kazi na ile silaha umempatia ni mwili yake. Na mimi naomba serikali ya Kenya tusipoteze mwingine. Na pia naomba mheshimiwa Ndwale sababu yeye huko ndio kwao. Yeye amesimamia majeshi. Watume majeshi wafanye kazi na polisi. Kazi ya jeshi ni kuchunga boda. Marauga matometo wira hindi makaimo indo cia wira na maumirira ni ati macokaga gutiga famili ciao na maithori itari na endwa ao makwirire kana kuonjera wira-ini wa kurangira fururi. Hivi ni maombi yetu tupewe silaha ya kutosha. Sisi wenyewe tuko tayari kupambana. Hata kama wengine watenda sisi wenyewe bado tuko. So naomba nyinyi wananchi wa area hii hapana rudi nyuma. Kwa sababu sasa mtiti ameenda kama wale wengine walienda jana tu tukiongea kuna wawili tena wameenda pale mbele ya pale mtiti alikanyaga hiyo kitu mpande hii ndani kuelekea Garissa. Ni matarĩirie wĩrutĩri wao kũruta wĩra wa kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri na rĩu marenda bũrũri ũmanyite mbaru. Kimuyu na arunake eri makuire tariki 14 mweri uyu na thikũ igĩrĩ hetũku maabithaa angĩ erĩ nĩ merĩga gũkua thutha wao na ngari yao kũranga nduthũki ĩngĩ ĩthikĩtwo barabara o rũgongo rwa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.